Hujambo na karibu, hii ni Kilifi News Online TV. Ikiwa basi inapata mwendo wa saa 11 kuelekea saa 12 siku ya Jumapili tarehe 12 mwaka ni 2020. Ikiwa tunakazania masaa ya kukimbilia kafi, leo tumeweza kutana na msanii mkubwa ambaye ni msanii tajika mjini wa Tamu na vile vile Kenya kwa ujumla. Tuko naye hapa msanii, atatueleza majina yake kamili, majina ya kazi na kadhalika. Vipi, wanakuita nani? My full name is Simon Sifa Kahini, lakini jina la kisanii ni Sifa. Sifa, wengi tumesha kusikia na wengine pia wameshasikia kuna mtu msanii anaitwa Sifa. Hivi Sifa ina maana gani katika muziki wako? Sifa ina maana ya kwamba ni mtu ambaye anapambana. So, anything happening kwa huko mbele, naweza ona, na kama ni idea ya kuunda music, nika nikapeleka kwa nyumba jamii. Oh, so unamaanisha Sifa, Sifa, yeah. Yani kuona mbali. Exactly. Vizuri sana. Pia katika masuala haya ya baada ya sambo inaweza kuendelea katika nchi yetu ya Kenya, unasema ni COVID-19 ama corona kwa jina lingine. Wewe kama msanii unaweza kupata changamoto gani kulingana na masuala haya ya mvutano hivi na askari, mambo hivi katika muziki, na wakati kama huo umefikia wapi na ni changamoto gani ambayo unazipitia kwa wakati mgumu kama huu? Okay, changamoto ziko, maana dunia nzima imeshtuka na kila mtu haamini mwenzake kwa saizi. Awe mzazi wako, awe ndugu yako, awe rafiki yako, kila mtu haamini mwenzake. So si mtaani, si nyumbani, si kazini, kila mtu ni kama kitu ameshaka kitu yake. Alafu kila mtu amechafuka, askari kila kona. Sasa ni 12 jioni, kila mtu kwa nyumba. Kupatikana nje, shoti zako. Sasa na kila mtu anasema kulingana na sheria za Kenya zinavyosema, ili kuogopa matatizo yote. So katika jambo hilo hilo bado la kusukumana na askari kwa jambo hili ambalo limeweza kukumba Kenya kwa jumla na dunia nzima, kiupande wa muziki wako mwenye limeweza kuaffect kivipi, kiasi gani? Affect imekuwa juu, hata studio kwenyewe tumezunguka mpaka saa 4 usiku, saa 7 usiku, lakini saa hizi kufika 12 kila mtu anatoka mbio anaenda nyumbani kupumzika. Unaona, na hata kama ni kazi, lazima mtu afanye kazi, apate pesa, aingie studio, afanye audio, afanye ngoma, afanye video, achilie. Kama kazi mfungo, tafanya lepe vivu, kazi vivu, kuma bila pesa, kuma ziengi. Ok, msanii yote, atafanya kazi kwa misiro kama kuna clubs, unaona, kama kuna bars. Kama clubs yote zimefungwa, bars yote zimefungwa, kazi tafanya kazi, haifanyi, kila mtu abuwe kwa nyumba. So, unapata hata kama usanii, unapata usanii yote, saizi hali, like, hapa sana mtu mdogo tu nyumbani, sababu anashinda na nyumbani, anabaki nyumbani, kama mtu. Yeah, that's true. Sifa, pengine ni watu mama mashabiki zako wangependa kujua kutoka kwako, umeanza lini muziki wako unaenda aje, na pengine ni unaopatia matumaini gani mashabiki wako ambao wanakusikiza hivi sasa? Nilianza mwaka jana officially mwezi wa pili, na mpaka sasa hizi tunaendelea. Hata ndani juzi I think it's last week tukachilia ngoma corona, tulikuwa wasanii kama 9 hadi 10 kwa mtu wa mtaa wa Tamu. Achilia mambo corona na kasi ni mbaya sana. Kwa hivyo bado natumaini yangu na bado ngoma ziko. Though sasa hizi ni mtu kutumia kidogo, kwa sababu uweze ndio spidi ya mwanzo, maana mambo si kama kawaida. Kila kitu kinaharibika kabisa. Sasa inabidi pole pole. So kwa sasa hivi, mbali na zile nyimbo ambazo unaweza kushirikisha wasanii, ni nyimbo ngapi ambazo zako mwenyewe unaweza kuzitegemea na unaweza kuzichia katika bila sisi tu hiyo muziki? Nimefanya ngoma mbili peke yangu. Alafu hizo zingine nimefanya collaboration. Hata sasa hizi labda na kaunga shida sasa hivi collab pia. Zina collab kubwa sana ambao umeweza kufanya, na mimi kabisa hiyo ni ngoma hit ambayo inasumbua upande wa YouTube. Ni ngoma gani na watu wanawezaje kuipata katika mitandao yetu ya kijamii? Okay, ile collab kubwa mosa ni ile ya ile Mustache Crew ambayo tumefanya watu wanne. Na ambao sasa iko kwa search kwa Mustache YouTube channel yake tutapata zikamtani. Na the coming one ni kuna ngoma ya mashabiki ambayo kwa nifanya mwezi wa 4. Lakini sasa kulinganisha limetokea, maybe we can stop. Kwa first phone kwa mwezi wa 5 mwisho. Ndio tutafanya hivi. Tuna chini ya ngoma. Yeah. Kwa hivyo mashabiki waweze kutegea ngoma ya kwa kwamba umemsikilisha shabiki. Kabisa. Hiyo audio imeni, audio iko tayari. Hata ninatumia video tu. Na video nao ni sababu hizi shida sisi zimetokea tuna first phone hapa mwezi wa 5. Lakini mwezi wa 5 hauishi, ngoma mtandao wili kutoka na inachilia. Ah, vizuri kabisa. Na pengine mashabiki wako wangependa kukutafuta katika mitandao ya kijamii, Facebook,
Instagram, vitu kama vile WhatsApp. Okay, si Facebook, si Instagram, si Twitter, zote ni Sifa. Ukisearch Sifa, utanipata, hakuna utakuwa ingine. Sifa, hebu jaribu kuelezea sifa za sifa wa uandiko jeu inaweza kuwa ni sifa uandike C S I F A. Waeleze kabisa mashabiki wanafaa kuandika letters gani wapate kupata sifa mwenyewe. Okay, ni si ya kuona na fa ya mbali. So double S S S double E space F A R. Kama unavyosikia kutoka kwa msanii mwenyewe sifa kutoka mbini wa tamu anaweza kukuelezea mengi. Na pengine niweze kurudi kwako msanii Tajika. Pengine unaweza unaombi gani kwa serikali ambalo ungependa kulipatia kwa uniweze kufika katika serikali kuu yetu ya Kenya kwamba kuhusiana na ugonjwa huu na upande wa wasanii wewe umelipokeaje na ungependa serikali iweze kutoa msaada gani katika jambo hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa? Okay, basi hii ni wakati mgumu binafsi. Maana msanii ni binadamu kama binadamu mwingine. Na msanii ni kazi kama kazi nyingine. So kumaanisha kila mtu kile ambacho msanii anapitia ndio kile ambacho muuzaji dukani anapitia. Ni kile kile ambacho hata gavana anapitia. So kila binadamu anapita janga lile lile. Kumaanisha sheria ambayo tumekuwa na serikali tunafaa kuzipata. Kichapa zingine za kuangamiza za kiaina. Tunapotaka kama ya saa 2 usiku kwa nyumbani. Aya wengine sasa hapo ndo wanafaa kwa kazi kwa usiku. Tuchukue mfano mzuri kama DJ anakula kupita watu kufanya kazi na usiku. Kazi zimefungwa, kazi zifanyike. That means natafuta plan zingine za kulisha familia yake. So, hata kama severe tukabia ni sawa. Lakini upande mwingine kidogo situkabia sana. Maana yake kama hali kama utapiga usiku uvunjwa. Utatafuta vipi familia yako kwa kiwezo kile. So, angalau kidogo itakuachilia situkabia sana. Yeah, hiyo ni maneno mafupi ambayo ameweza kutoa msanii sifa kutoka mjini wa Tambu kuelekea kwa serikali. Ambapo serikali yeye kulingana yeye mwenyewe anadai kwamba serikali hata kama itaweka ile mikakati ya kwamba ni sheria wameweka wananchi wanafaa kufanya hivi kwa ajili ya kuepuka janga hili, pia wanafaa kuangalia mikakati mwafaka ambayo itaweza kupunguza ugumu wa maisha katika hali hii ngumu inayofika. Na pengine tuweze kurudi kwako sifa, mbali na janga hili la muziki, ni changamoto gani ambazo unaweza kupitia mbali kabisa changamoto hizi za COVID-19 ambazo zinazopitia sasa hivi? Tushapita changamoto nyingi. Hata nakumbuka kwa video shooting fulani tukiwa tuna shoot video Malindi na on our way back tukashikwa na askari na karibia tukaenda. So tumeshikwa na askari, tumetoka kazi, tumechoka, nikabidi tung'ang'ana na askari kupata chakula na kupata cha salama. Tukitoka Malindi police station kwa saa 1 jioni. Sababu gani? Sababu kulikuwa na kulikuwa na sisi tunatafuta nini hapo upande wa sasa. Na sisi tukapita hapo kusimamisha. Ndio hapo kesi zilianza. Stori nyingi nini wakatubeba polisi nini, tukaongea nao, tukalipana nao hapo kumaliza nao. Tukachana na sababu nyingine. Sasa changamoto ziko. Inafikia mahali mnaenda shooting, mmepangana mambo na nini na mademo mnaongea nao kama ni payments mshaelewana nini tutalipanga pingapi. Ikifika usiku mtu anakuja anakuambia, ah, mimi siwezi, mimi na haya, mimi na hivi na hivi. Ikiwa ni the exact day of kufanya kazi, na hata kama kumpembe hivi umependa deposit, mtu anakuja anakuambia, ah, mimi siwezi, mimi na haya, tafuta mtu mwingine. Sasa inakuwa ni mnaanza saa 4, pia ni saa 3, mtu anakuambia hivi, utafuta mtu faster kukava kwa mahali. Or else kitu na fail, utaki fail. So changamoto ni nyingi sana. So hizo ni baadhi ya changamoto ambazo wanapitia wasanii wote na nchi nzima kwa jumla. Vile vile ningependa kuuliza sifa kwa sababu watu wanaamini kabisa sifa uko na kipaji kikubwa sana, watu wameshaona katika video zake zile ambazo amezichia hivi juzi. Pengine ningeweza kukuuliza who is behind your music, who is behind your talents, labda kuko na manager fulani ama pengine kuna mtu anakushikilia hapo nyuma ndio labda unaweza kupenya vizuri katika industry ya muziki. Okay. Kusema somebody behind me, I won't lie. Ni mimi. Hata mzazi wangu usiku. I remember the first time that Jaden nilipofanya, nilimsindi surprise kwa bilangu yote. Hau kutrajenza na kitu kama hiyo. So walikuwa na, ilikuwaje, ulianzaje. Na hali kusupport. Kaondano, nguvu zangu, bidii yangu, akili yangu, na mungu wangu, nimefanya hicho kitu. Na, nimeanza na nitaendelea. So, mkini support, well done. Mkiniachilia, bila kwa support, nibado nitaendelea. Because it's me, that's something inside me. So, inani push, fine.
So lazima tufanye. Kwa hivyo hata maybe ni kama naweza sema kuna mtu amenisaidia 70% most touch. Na labda watu wangependa kujua who is most touch, kwa sababu kama mimi naweza kuwa sijui most touch na mimi ni mashabiki kama nimesema nimechukua nafasi kubwa katika muziki wako, labda more than 70%, who is most touch, pengine watu wangependa kujua ni nani na anafanya nini katika muziki wako. Most touch ni mimi ni producer. Ni producer na video director. He's talented, let me say that. Sababu anafanya audio, anafanya video. So sina tatizo kama nitoke pale nimefanya audio kwake, then nikaanza kumangamaa kutafuta mtu wa kushoot video, no. Nikishamaliza naye, tukishaongea, tukifunga deal, tutafunga deal. Game imeenda. So Moses is Moses. Na Moses hakusijiona kama Moses. Sababu ni mtu ambaye ni vitu ziko ndani yake na kazi anafanya ni best. Na hata Sonic achanea sababu na I think hata wewe mwenyewe ukiangalia hivi kwa tumetoa na Moses is down 2015 till now. Yeah. Sawa sawa kabisa. So kama alivyosema msanii wetu Sifa anazungumzia kuhusu producer na video director Mustache. Vile vile tafuta Mustache kwa YouTube utapata channel yake ambayo anarundosha video zake mpya anazofanya kila wakati. Na kazi zake zote audio na video production ni producer mkali sana kama tumeweza kuelezewa na msanii Sifa. So don't forget to subscribe katika channel yake. Vile vile ningependa kurudi kwa msanii wetu leo Sifa. Ameweza kuelezea kwamba anaweza kumuuliza pengine who is behind his music, but anambia himself yeye mwenyewe na yeye mwenyewe anafanya muziki wake. Pengine ningependa kukuuliza ambalo na muziki kuna kazi nyingine unafanya ambayo inaweza kupatia kipato cha kila siku. Yeah. Kuna kazi unafanya ambao ndio nilifanya mpaka naweza toka hivyo nje music kila kitu, because nisinge kwa tu ni kwa mtaani kukaa tu nde nisingeweza fanya kufanya hizo kazi, but kuna kazi nyingine like this hata video. Yeah, pengine ingekuwa vizuri ingeweka wazi nifanya kazi gani. Okay, mimi nafanya kazi mimi electrician, nimesomea na saizi bahati nzuri tu kwa na Kilifi Counter Assembly hapa Malindi ndio nafanya kazi. So kienda hapo niliza Sifa, tutaisha Sifa nani. Sasa from there now hapo ndo I get the money, nirudi studio nifanye vituko vyote hivyo hapa tutaona. Pengine ningeweza kukuuliza Mr. Sifa, msanii mahiri katika ndani ya mji wa Tamu, Kilifi imeweza kukutembelea na tumeweza kuexchange mawazo hapa na hapa kuhusu mambo tofauti. Vipi unawaambia ni wana Kilifi ni siko pamoja? Okay, mimi nitasema Watamu, Kilifi County, Coast Province, Kenya, Africa, the whole world. Wacha tu kila mtu akiingia pale, a subscribe, a comment, na ikiwezekana share tu kila mahali, kila mtu apate, sababu ni kitu kizuri kinakuja na kinasupport wasanii na mama anaenda safi tu kama kawaida. So bila tabu, Kilifi News Online TV, mwanangu adao mwesta kusubscribe tu, comment tu kama kawaida, kwe share tu kama kawaida, na mambo yende safi ya mwini. Sasa hawa. Yeah, huyu ameweza kuwa msanii mahiri ndani ya Watamu na Kenya nzima kwa jumla, Sifa. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. This is Kilifi News Online TV, jina langu Daniel.